Nimepata mafunzo na hata na faida. Kwanza kabisa faida ambayo nimeipata ni maziwa ambayo nilikuwa nikipata kabla sijapanda nyasi imeongezeka. Hapo awali labda tu tulikuwa tunafunzwa mahali na hatukuwa na field officers ambayo walikuwa natutembelea ili kutuhamasisha na hata kutuonyesha jinsi ya kupanda nyasi. So nimepata faida kubwa sana. Mwalimu ambaye amekuwa akinitembelea, amekuwa akija tuseme karibu kila wiki kiangalia vile ninaendelea. Hii kipanda nilipata kujenga kupitia mafunzo ambayo nilipata kupitia field officers ambao walikuja na wakanieleza jinsi na hata kunionyesha jinsi ya kuitengeneza. Hii kipanda imenisaidia sana sababu ng'ombe wanaikulia na pia naikamia. Mbele yangu ni mashine ambaye naitumia ili kukatia nyasi ya hawa ng'ombe. Sikuwa naielewa hapo awali, lakini nilipoelezwa kuna mashine ambaye inayafaa kutumiwa kwa silage, ndiposa nikaweza kutafuta na nikainunua na imenisaidia sana. Changamoto ambayo nilikuwa nikipata hapo awali ni vile nilikuwa napata hii mbegu ya Napier ama Super Napier. Ilikuwa ni ngumu. So ningeomba kama ingewezekana kwa wale wakulima ambao wanaanzisha ama wale wanatarajia kuanzisha hii ukulima, wakipata kwa sehemu ambayo inaweza patikana kwa haraka.